Ngoja naone kishenshine hapa ni kitu ya green. Pia mimi najua ni ya green. Naona nimeionea huko, nimeona kesho. Avalon Premium Gin. Avalon. Unafikiria ni crop. Unaona lebo yake ni nyumba, unakunywa unajenga manyumba huko Ruaka. Umeosha iona? Sijaiona. Avalon nimesikia kwanza kwa comment section sana watu wame request hii kitu. Ini shayo gopa ta like. I don't know why. Ah, Zengong Buddha. Na imetengenezwa na none other than the sweet berry people. Zengong. Two avocados. Two avocado. They're never ripe. Oi, guy. Ho. Hey, yo, what the f***? So bad. Aina aftertaste. Aina aftertaste. Nah, no aftertaste. Shii kunywa maji ya cucumber. Nimekuwa na sugar rush. Kuna vinye inakugrab. Inakutingisha kwanza kidogo. What is this? Hey, hey, jina nyewe iko. Hey. Avalon, it is misleading. Unaweza fikiria ni pombe ya watu wanakunywa na watu wanaenda na mandege. It's kinda smooth by the way, honestly. Premium. Nime subscribe to premium. Napata account iko free. Aj. Honestly, I prefer this one kuliko kenyeji. Eh, hey, kenyeji ndio mazee hapa. Yeah, wewe. Hii ni ile yenye unaweza piga hapa hivi kuchapanisha mbaya. This is key. Me I think it's very basic. Mimi sijui labda ni vile nakunywanga kila kitu lakini iko bado chonjo. Vitaka another shot. Zeng Hong. Nataka kukutana na huyu mwingine. Ni China. Ni China. I want to see them China. Behind Zeng Hong. Don't judge a drink by its bottle. That's a bad rule.